ya Mungu hii, babangu akiona ataniua. Mimi tu nibadilishe. Sitaka mzaya nione hivi. Hebu kuja. Unanyemelea nini hapo? Na shule zimefungwa. Hebu kuja hapa. Ziko hivi, wewe unaendanga shule ama unaendanga kuchunga wewe? Naye ndio naweza mzae. Hebu toa hii sweta kwanza nione. Ni kizaa. Na kwa nini unavaa nguo ziko hivi? Hizi zinakaa kama zimeraruka raruka. Sijua mzae shule yetu ni old school. Hebu kwanza anaanza nani? Hebu kwanza vizuri zako nione, nini umepata? Kama unaendaga tu kucheza tu utafuta wasichana. Ah, mzae, si nakumbuka yule mwalimu wetu wa mali amefanya nini? Amekufa. Amekufa kwa nini? Ama alikuwa mgonjwa? Amegongwa na gari akiwa mbele. Hebu kwanza lede resort, wachana hiyo story. Hebu kwanza nione. Kijana yangu, na umefanya vizuri. Unajua baba, mimi nakuwa chupi. Hadi kama usomaji umefanya vizuri sana, nitakununulia zawadi. Ni lazima nikununulie zawadi.